Tunafahamu fika kwamba hesabu zako ni kupiga hatua kutoka hapo ulipo. Ni siku ngapi utapata usingizi kutokana na kuwa na amani na maendeleo ya biashara yako? Maisha ya wangapi utayagusa kutokana na upatikanaji wa bidhaa na huduma zako? Mipaka mingapi utavusha biashara yako? Hizo ndiyo hesabu zako. Hesabu zetu sisi NCBA Bank ni kukuzidishia uzalishaji na mapato, halafu tukajumlisha ufanisi na usasa kwenye shughuli zako, tukaondoa stress za uboreshaji wa biashara yako na kugawanya usumbufu wa kutafuta huduma bora za kibenki. Hesabu hizi ndizo zinazotufanya kuongeza ubunifu na weledi kwenye huduma zetu zilizotengenezwa kukidhi mahitaji yako binafsi masaa 24. Maisha ni hesabu, na lengo letu ni kuhakikisha kisha biashara yako inavuka mipaka na kufikia wengi. Boss, mzigo umefika. NCBA Bank. Go for it.